kulikuwa na corona, nilikuwa napeleka masks, nikafungiwa mabarabara. Baadaye nikakamatwa, nikapelekwa tena kurekodi statement huko Narok. Hiyo ilikuwa uchochezi ama nilikuwa nakuja kusaidia nyinyi? Mara ya nne, mimi unajua hii mambo ya BBI, wamesema ati BBI imekuja. Sisi tukasema hata sisi lazima tutoe maoni, tujue ni mambo gani iko kwa hii BBI. Tusome, tuelewe, tuwaulize watu kama wameelewa, watuambie mwelekeo ni gani. Nikajaribu kufanya mkutano Kimogoro, nikafungwa. Mimi nilikuja BBI ama nilikuja kuchochea nyinyi? Nilikuwa BBI. Mara ya pili nikakamatwa Mulot kwa kujaribu kuambia watu tusome BBI, nikafungwa tena ati ni uchochezi. Hiyo ilikuwa uchochezi ama ilikuwa kukutana na watu? Ati wanahesabu hiyo, wanasema sasa hii ni uchochezi. This is the most arrested person. I agree that I'm the most arrested member of parliament in East Central Africa. Lakini si ati nimearrestiwa kwa sababu ya kuiba, kwa sababu ya kupiga watu, kwa sababu ya kuiba ama kuchochea watu. Mimi nimechochea nani? Nani wamepigana na nani tangu nikuje Mau, tangu nikuje mambo ya BBI, tangu niongelee